Simulio na MC Sunday. Hey, bwana we, dunia ina mambo, dunia ina vituko, dunia ina vijituko. Hey, wanadamu wamejipeleka kwa viwango hata zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyewaumba, kwa viwango ya kwamba wenyewe wanajichukulia kana kwamba wana uwezo ambapo hawahitaji msaada. Wanadamu wakati Mungu kawainua kidogo, wamemea pembe, wamemea mabawa, hawashikiki, hawaonekani. Utamkuta kwamba mtu alikuwa amezoea labda kula kidheri pale madodo, pale pale kwa kibanda. Lakini kwa sababu ameinuliwa kidogo, akipita kwa yule mama wa kibanda, hata salamu hamna. Sikia mama wa kibanda akamsalimia, "Hey bwana, wewe jambo?" Sikia anasema, "Hivi wewe mwanadamu, wafikiria wewe ni nani?" Usimdhalau mwanadamu mwenzio ambaye Mungu kamtengeneza, kamuumba yeye mwenyewe, kampa akili zake timamu, kampa mikono, kampa miguu, ana nguvu ya kufanya jambo lolote na kutembea. Manake leo hii wenda yeye akawa kwamba yupo chini, lakini apeanaye baraka, apeanaye mali, apeanaye uwezo, hekima, akili na maarifa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapomchukulia mwenzako ya kwamba hajiwezi na kumdharau na kumuonea chini, hadi wengine wanafanya umbea, haipo ambaye haikuwepo. Ni kumaanisha kwamba aliyekubariki wewe umemdharau. Manake aliyekubariki ndiye aliyemuumba yule unayemdharau. Kumbuka kwamba hamna mahali popote, na nuku tena, ya kwamba pameandikwa kwenye Biblia kwamba yule mmoja atakuwa tajiri na yule mwingine ataishi kuwa masikini. Hamna, ila apeanaye anapeana kwa wakati, ama kwa zamu. Aliyekupa wewe atampa yule pia kwa zamu, ama kwa mida na wakati utakapojiri. Kwa hivyo tujifunze kupendana wenyewe kwa wenyewe. Tujifunze kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Mheshimu yule mwingine kama anacho ama hana. Unamzidi haumzidi. Mpende, mchukulie kuwa mtu wa maana, kama vile neno linasema, pendaneni wenyewe kwa wenyewe. Mkubwa akamheshimu mdogo, mdogo akamheshimu mkubwa. Na basi ndivyo maisha yatakavyokuwa. Kumbuka ya kwamba neema zina nyakati yake, ama the English people, they say that the grace has his own time. Na wakati una neema, ama wakati neema yako bado ipo ya kufanya jambo, fanya ukijua ya kwamba kipimo unachopimia mwingine ndio wakati neema yako itakapoisha. Chicho hicho kipimo ndicho utakachopimiwa. Mimi nimechoka kuona wanadamu wanaojibeba na kujinua kana kwamba wao ndio wanasaidia Mwenyezi Mungu kupeana pumzi. Aha, sio wao. Kana kwamba wao ndio wanasaidia Mwenyezi Mungu kupeana nguvu, na sio wao. Wanadamu tukipendana, tukiheshimiana, jinsi tulivyo, viwango kwa viwango, haijalishi kiwango cha juu ama cha chini, umpende, kumheshimu mwenzako. Anajiweza hajiwezi, unajiweza na labda yeye hajiwezi, anajiweza wewe haujiwezi, umpende vivyo hivyo, mheshimu. Yani turekebishane kwa upendo na tuzidi kukaa pamoja, naye Mungu atatupenda zaidi na dunia itakuwa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi sina la ziada, ila tu kusema tuheshimiane, tupendane, tusemezane, tusaidiane. Masengenyo, chuki, wivu, kazi ya muovu hiyo, tutaenda mbali. Asante. Mwamini Yesu tu.
Siku moja, nikajaribu marafiki zangu,